sasa watu mketio kuna mashika sana shida kwa bibi yangu. Eh, rafiki yangu na matatizo mimi. Yapi tena asubuhi bichi watu wana na matatizo ndugu yangu na matatizo. Uliwahi kutana na shaka wewe? Shaka. Shaka, shaka lume ni sio na mchehe yani. Rafiki yangu nakwambia nina matatizo tuache utani. Mimi nina matatizo. Matatizo gani kila siku kwa sote mbona unaniambia? Wewe shukuru bwana kwenu kuna uzuri kidogo. Unajua natoka wapi? Nile eneo la kwetu hasa. Maana huko tupo tu hivi tunafanya kazi lakini uenda unijui ninakotoka. Nakuwa naomba. Rafiki yangu, mimi natoka eneo la Gaza. Ule kuna mabire nani ule? Kule kwa mabire. Ganze tena Bamba ndani. Ukifika Bamba unaenda paka mikabuni ndani. Huko ndo home kwenye nimetoka rafiki yangu. Hasa shida iko wapi? Rafiki yangu juzi nilikuwa home. Kile nilienda kutana nacho. Yaani nilikuwa nasikia tu maneno watu wanaongea, wanaongea tu. Sasa mimi nikaendelea tu kuchukulia ni kawaida tu. Na hata wale marafiki zangu wenye tunatoka kule home pia. Hakuna mtu mwenye anashughulika na hiyo issue. Kudiscuss yani tukae hivi tu tuongee ongee kuhusu hiyo. Lakini juzi nilienda nikajionea mwenyewe rafiki yangu. Ni kwamba ukame umerudi. Njaa umezidi. Hey, kwa mese tukisikia Bamba tunajua kule ni njaa. Maji. Shida kwa. Sirenko mzikazi wewe. Tena. Wacha nikwambie kwa. Nashukuru kwa sababu tumepata viongozi wanasisitiza kuhusu elimu. Wanasema watu waganze wasome. Watu wa Bamba wasome. Unaona rafiki yangu? Hiyo si kitu nzuri kabisa. Tunafurahia. Lakini tatizo moja peke yake. Wamefeli. Yeah. Wangekuwa jambo hili wanaweza kunifuatilia mimi ningeshukuru sana. Lakini kwa sababu wameachilia, wacha tuendelee kulia. Nilienda kumpata mamangu akilia. Nilienda kupata wazee wakilia. Nilipata watu wakikuzunika. Bamba tatizo kubwa ni kuhusu njaa ya chakula na maji. Shana rafiki yangu. Kuna watu wanaitwa wa Somali walioenda kule na kaza. Ngamia, ng'ombe na mbuzi. Walienda kukita kambi kule ambako kuna umaskini wa kupita kiasi. Ushaona? Sasa kile chenye kimeniumiza mimi ni jambo tu kidogo. Yaani sijui chifu anaangalia wapi. Sijui naibu wa chifu anaangalia wapi. Yaani wale ngamia wanatumia yale maji ya wale wana nchi ambao ndo wametegemea, maana hakuna hata mfereji. Hakuna mfereji. Kwa hivyo hawachotewa kapiwa wanakunywa pale pale. Seti wanachotewa wakatiwe kando, pana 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 pana. Pale watu wanaochota maji, pale pale. Utapata binadamu anachota maji, ngamia naye anakuja pale pale, anatia ilo jidomo lake pale, ananyonya pale. Ordani na ngamira nakwambia, ordani na ngamira. Ule ngamia anaweza kunywa hata mitungi sita kwa wakati mmoja. Sasa wanakuja ngamia kama 50. Wanavamia pale sasa wananyonya nyoo. Imagine, yani wanakunywa ile maji. Ushaona? Wale wazee wa kule niliwauliza vipi mzee? Wakasema wewe unaona habari za ngamia wanakunywa maji. Hata wao wenye kuleta hao ngamia. Wakijisikia kuoga wanatoa nguo na wanaoga hapo hapo, si mambo ya kwa yetu wataenda kando waende kuoga huko. Pale pale kwenye watu wanachota ile maji hapo. Hapo hapo watoga hapo. Nikashindwa huu uongozi wa viongozi wetu ambao tumewachagua tunawaamini. Wao ndio kwa watu wakimbilie watupatie usasi. Jambo kama hili hawalioni. Hmm? Chifu yu. Naibu wake. Eh? Ah, nini jaribu kidogo kuwahojihoji wazee kidogo pale, kuna mzee mwingine kama anaitwa yule mzee Neko yule. Nifuata kidogo nikaongea naye kidogo, akasema sisi hatuna suluhu mzee. Hakuna mzee yeyote mwenye anataka lawama huku. Ushaona? Eti uende kwa kiongozi uende kusema wewe peke yako. Maana kama ni hawa ng'ombe ama ngamia, DO wa huku anajua habari hizo. Chifu anajua. Na wote wamenyamaza kimya. Hatujui walikula pesa, hatujui ni shida gani inayoendelea. Na hawa watu si wanatuathiri. Sasa wakasema, wenye mnaweza kututetea ni kama nyinyi vijana wetu,
kufanye kamati huku mimi naweza kututetea pia muende kwa viongozi. Vijana wote huku kila aliyesoma anakimbilia town na hataki kurudi huku kwa sababu ya zile shida zao. Akienda huko amesahau. Sasa tumeachiwa sisi wazee huku hatuna ngome yoyote ya kusaidia. So tumekaa tukiangalia kila mmoja hataki dawa. Nikamwambia yule kiongozi Mweleze. Beli ngambe ze yuno, mana ndugu yangu uwe ndo wefuza kukulu hila, kakuna hatuo hosi hakuenda sisu. Kala ni uwe, tegu mambi ya, kuza kukulu hila hile kiongozi wakwe. Lakini cha ajabu ni kwamba habari zi unasura kunena ndugu yangu kwa hala hatuwa yosi. Buna henza silu kula himanzala, kufenano na kihupia. Mana hukiko sama tifunda hendati. Kala huza kwa samazi, towa na ye kukuna henza mende makashomu, unashauri sana. Mana unazunguka sana kuko kutangaza elimu, elimu ikale ndene, ni sawo, nakubali. Lakini, kala uraza kwa samazi, unumu huwano kakuoga, kakukitiri watawari. Anapenda skuli. Iyeni ya uki akale anapenda kalule mazi, amuri nchi, wana mshazi waza tumika, kandi makande ngarika mazi nani kure. Hawezi akaenda mani kukola. Inabidi sasa huyo mtoto, ni atoke aende. Huku shule ataende. Ameenda kutafuta maji, shule ataende. Christophe. Vipi ndugu yangu? Ha? Kazi yako ni nini ndugu yangu? Yaani unashindwa na kujituma uokoe hawa raia wako. Eh? Unataka tukimbilie wapi kama si kwako? Unataka tuombe msaada wapi ndugu yangu? Eh? Kuna tahuruma ndugu yangu kwa hurumiano atumiae. Chuza tegemea hindi. Bera hindi ndo mario mana za kukuma kiza kupa mazi wakati uopa. Bese bafuka hiyo hindi baka za kutakulu wakilo bae. Maka pugi wakuro wa hindi mana doenye no, doenye hurumi. Tuwaite wale wa hindi waje huku tuwapigie kura basi. Mana wao wakati wa shida tumekumbwa na matatizo. Wao ndo kutumana gare zao wakaje huku wakati wakua na maji. Sasa basi, mini likuwa na sabi. Kama inawezekana ndugu yao. Okoeni haya maji ambayo ya kukwane sara. Fukuzeni wale wanyama, waende huko msikuni. Huko ndo kwao, waende huko. Mana bamba hakuna si nchi ya punda sijui ni punda sijui ni ngamia. Hao ngamia warudi huko nyuma. Goma ziga kukuga hapoke. Sisi tuendelee kunywa maji. Japo tumekosa chakula lakini maji tukibaki nayo at least sisi tutashukuru. Lakini hali hii ni ngumu. Tunalia sisi na hatulii na watu wengine, tunalia na nyinyi viongozi wetu ambao hamtaki kutuokoa. Machifu Simanya Maria, Simanya Mahendazi wanatupatia mitihani mikubwa kabisa. Angalia wazee wetu vile wanaishi. Na kala kuamini, vivi bendi nakwambia wazee, atuhusini abamba maana stahili kamare. Hadi ni barifa kubwa. Namba we mbunge wehu hamwenga na kansela. Hamengana D.O. na machifu yosele, munaona vile. Hii bende nguwo mkua bamba na stendia fale. Arilile haki ya kwakwe, mana kakuno kuo sionde mwakola. Oka meuri uha haunu mwenguni, sehemu ya bamba. Bea na stendia fale guni ya mkua bamba na arile. Hakuna kitu cha kuchuna kwa. Mana wewe umekataa kwa sehemu. Sanikola nani, tarikale nyumba nyasika yangisha moho.